Order. Vijana wagwan. Vijana wolan. Vijana awo. Jina kama kawaida ni AWO. Na mimi nitagusia tu hiyo mada ya Sondu. Sio mara ya kwanza. Na sio vita ziko pale Sondu. Hizo sio vita sababu vita ni mimi unanipiga, mimi nakupiga. Hiyo ndio vita. Ile ni mauaji. Because it's one-sided. Ile mara ya kwanza walikuja wakiwa wameambatana na askari. Wakakuja wakaua Wajaluo. Askari wakiona tu. Hii mara nyingine pia wamekuja jana usiku wa manane. Wakaua Wajaluo watatu tena. Wasita. Na wengine wamelazwa hospitalini. Sasa sisi kama Wajaluo unajua kuna tabia zingine huwa tufanyi. We are not hunters and gatherers. Sisi kama Wajaluo society yetu ime advance, community yetu ime advance to international standards. So sisi atubebi mikuki tena. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana kuona tukiretaliate. Na kama ni lazima tu-retaliate, hiyo itakuwa mara ya mwisho if push comes to shove. And kama ni lazima tuta-retaliate kutumia bunduki. Na tutamwaga sio watatu, tutamwaga wengi sana. But hiyo itakuwa ni mara ya mwisho. Sababu inajulikana dunia nzima kwamba Wajaluo wapendi damu. Damu ni Wakalenjin wanapenda. Alafu wakifuatwa na Wakikuyu. Speaking of the likes of Mungiki. Lakini Wajaluo sisi ingawa tuko na uwezo pia sisi ya kukua na Luo Mafia. Hiyo ni kazi yenye sisi hatufanyangi. Kwa hivyo kama itaendelea hivyo then we refuse to be neighbors with a very backward community like the Kalenjins. Tunaweza we can build a wall. Tujenge ukuta hapo kwa boda. Tusiwe na majirani wenye wafikiri kama wa Kalenjin. Summarize. Tusiwe na majirani ambao wanaongozwa na Bwana Ruto ambao wanatumia akili. Wanatumia matako kufikiria. Hata ni makosa kubwa sana tulifanya kukua majirani ya watu kama hao. So tujenge ukuta kwa hiyo border. Iwe kama ile border ya USA na Mexico. Si inawezekana na mimi wezekani. Sababu sisi hatutafanya kazi ya kubeba mikuki Bwana Speaker. We are not a backward thinking community. We are so advanced. Because of that, mimi nitaachia tu hapo.